baada ya complacency kuna kitu inaitwa distraction. Yes. Kuna watu ambao wamekuwa stagnated because of distraction ya vitu vifuatazo. Mm. Distraction ni kuondolewa, yani mtazamo wako lengo lako shabaha linatolewa. Yes. Yani unakuwa distracted kama labda ulikuwa unaelekea huku. Mm. Unapata kitu kinakuondolea mtazamo. Mm. Na vitu vingi ambavyo vinaondolea watu mtazamo, cha kwanza ni social media. Mm-hmm. Social media is number one distractor. Badala kuwa labda ulikuwa ulifanya magano na Mungu, nitakuwa naamuka saa 10 maombi. Mm. Sasa wewe kila siku kufika saa 10 uko Facebook, umekuwa distracted already. Ndio. Number two distraction, technology. Mm-hmm. Hizi technology ni mzuri na pia kuna kitambo unaona kuna watu walikuwa wanasoma Biblia. Yes. Siku hizi unakuja tuna Biblia ya simu, lakini wakati unaanza kusoma kwa kitu kingine kanaingia ndani. Kana pop. Unaacha simu, unaanza kusoma kitu kingine. Ndio. Kwa hivyo hii inakuwa inakudistract. Mm. Number 3, business. Yani unakuwa busy kwa vitu ambavyo si muhimu. Mm-hmm. Inaweza kufanya ukue distracted pia. Yeah. Yani ukue distracted. Mm. Na ingine ni procrastination, kuahirisha. Yeah. Hii pia inakuzuia, inaleta distraction, na distraction inaleta stagnation. Ndiyo. Kwa hivyo ili uendelee, mtu yote ambaye ameendelea, unakumbuka kuna baadhi ya matajiri hapa Kenya, kama kuna muenda zake Chris Kirubi. Yes. Chris Kirubi niliambiwa ulikuwa simu yenye alikuwa anatumia ni ile mlika mwizi. Oh. Yes, ndio mlika mwizi. Mm. Ambaye ni kupiga tu simu. Ndiyo. Na kureceive call. Yes, yes. Na labda message, kutype message. Mm. Lakini wewe nyumba unasumbana na landlord na uko na iPhone. Yes. Unajua uwezi kuambia landlord ati sina pesa na uko na iPhone. Aje sasa. Umeenda umenua Prado, Range Rover unapaki kwa nyumba ya kukodisha. Mm. Hiyo tabia. Huh. Number 6. Past experience. Mm. Hindi nimeongea juu yake saa zile. Ndiyo. Kuna watu ambao wamekuwa stagnated kwa sababu ya ile mambo ambao walipitia. Hmm. Kuna wengine wako na trauma na pain from the past experience. Kwa hivyo sasa kila siku anaongea tu kuhusu uchungu wenye alipitia. Hmm. Ukimwambia kuhusu kuolewa, baada anakumbuka tu ile mambo ile mwanamume ama ile mwanamke alimpitisha ndani. Hmm. Sasa anaona tu kila mwanamume atamfanyia hivyo, kila mwanamke atamfanyia hivyo. Ndiyo. Anaona vile alilelewa, vile hakuwa na watu wa kumjali. Hmm. And you know what happens? Yeah. Ukiweka vitu kama hivi vingi katika mawazo yako na katika moyo wako, you keep on attracting the same. The same, ndio. Na because you attract the same, kweli ukijaribu kuingia, utapata the same things, ndio unafanya nini? Unazi attract. Yes. Kuna wengine wanakataa kuendelea kwa sababu wanakuwa na past experience ya failure and setbacks. Na mwingine ulijaribu biashara, pesa zote zikaanguka ndani. Mm-hmm. Ukajaribu biashara nyingine tena, zikaanguka. Sasa leo hii umeshindwa kuanza biashara because unajua unasemanga ati mimi si mkono wangu sio biashara. Yeah. Maana kila ukianza biashara inaanguka. Uh-huh. Kuna mwingine ni past disappointments and heartaches. Ulivunjwa roho, moyo mpaka umeshindwa ku move on. Umeshindwa kuingia kwa relationship yote because ya kuvunjwa moyo. Hey, mwana wa Mungu, sikia nikwambie leo. Sikia. Yesu Kristo alipopata wanafunzi wake pale wametafuta samaki wameshindwa, aliwaambia twendeni tena. Ile tuliongea juu yake wakati ule. Yes. Aliwaambia twendeni tena mtupe nyavu. Petero akasema kitu kimoja. Tumejaribu usiku wote. Hatukupata kitu. Bali kwa neno lako. Neno lako. Tajaribu tena. Kwa hivyo nami niko hapa ku challenge na kukutia moyo mwana wa Mungu. Mm. Hata kama ulijaribu ikakataa, jaribu tena. Ndio.